cada cuenta, vida pena off. Wa Kenya unakimbia mvua. Wanakimbia always. Wanakimbia always. Wanakimbia always. Mvua watu wanakimbia mvua. Mcheki mvua bila watu wanakimbia. Watu wanakimbia mvua, kimbia kifua. Wale bila watu wanakimbia mvua. Mvua watu wanakimbia mvua. Kimbia mvua, watu wanakimbia mvua kwa Mungu. Wananchi wa Kenya. Wanakimbia mvua. Watu wanakimbia mvua tu kijiji. Mvua, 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 mvua. Alipata dunia. Hata mimi nacheka lakini ajili hiyo inaitwa o. Okororoni. Hata mimi nilipata o kwa class. O 0. Eh, na macho zako ni red, kwa nini nini? Hiyo ni nini? Unakunyonga nini wewe kwa hili? Maziwa baridi inafanya macho maji mbichi. Ni macho inakaa YouTube ziko red. Na mayai ya tangawizi. Wache bangi vijana wadogo. Kororoni. Dunia itaisha, nyinyi ndio mtaisha vijana. Uza bangi. Eh? Vijana. Nyinyi ndio mtaisha. Uza bangi sawa. Haya tuonane bro. Soja O alipata 0. Kororoni akapata 0 kwa sababu anajiita O. Tunataka kuwa nani? Soja O. Soja O. Soja O, who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Umbo wewe. Umbo wewe. Onyeru ni wewe. Kwa nini unaiba jina yenyewe wewe? Hawaja kuiba majina za watu bro. Wacha kuiba jina za watu. Eh? Unaiba jina ya mtu kwa nini? Eh? Eh? Ah, unakosea. Hey bro, mimi ni Okororoni bro. Nimesema. Wache ni mbwaki ni bana. Ukikosa jina ya kutafuta wewe, Soja O. Bwana mlipe Soja O jina yake bana. Hey, Okororoni anaenda wapi? Kwa nini kwa shaka wana? Hiyo anaenda wapi? Tunapalilia watu, tunapatia mbolea pia. Tunamwagilia mbolea. Wewe. Nini mbaya bwana? Shida nini? Eh? Sasa unakuna nini bwana? Eh? Wewe unaitwa OTV ama nani? Unaitwa? Ati soja O. Ndio unakunakuna hivi. Wewe ni soja na unajikunakuna? Bro bana, unatuleti down bana. Sasa news watu watawacha aje kama unakuna hivyo? Sasa ulalisha basi kama hivi. Sawa, wacha tuilete. Gai. Go!
Okoro Ororoni, mjua Okoro Ororoni yako wapi? Bro angalia. Wewe Okoro Ororoni, wacha ujinga wewe. Nini sasa? Mesha kawala kwa nini huko? Kuna watu huko? Kutete mechiliwa? Mwanaume baba anaweza tumia, anaweza sikiza wimbo anaweza sikiza sasa hivi na watu ni gospel. Gospel peke yake ndio watu mtoto anaweza sikiza na mama. Hapo ndo malojinga yako imekufikisha.